Tafadhali bro, no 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 bro, bro tafadhali, no no no, that's not the way you can solve this thing. Unaniguza aje? Wacha kunisukuma. Sasa ni nyamazie. Sia ile masaa. That's not the way. Wacha wacha. Ile masaa na address, utaki niongee. Leo wanangu nguvu wanangu bad. Yani leo sina maneno mengi sana kuzungumza, na mnavyojua ni mtu ambaye mimi napenda maneno mengi sana kwa kweli. Ila leo niko ndani ya Levin TV, na by the way nilikuwa nimezungumza na management akaniambia kweli kabisa hiki kitu naweza kifanya, unaelewa? Lakini mimi pia sijakuja hapa kwa ajili ya kumtetea mtu yote kisa eti Levin tunajua na sana huyu ndugu yangu pia tunajua ni sana, hapana. So nilipozungumza na management akaniambia nifike hii mitaa tupige story na tuweze kuelewana, because unajua sisi ni binadamu na wakati mwingine watu tunakosea na maelewano ndio muhimu zaidi. Unajua sio vitu kila kitu ambavyo tunatamaniki sana kuweka social media, vile hata mwenyewe Levin anavyokuambia sio vizuri kuweka kila kitu kwa social media, lakini inabidi wakati mwingine kwa faida ya, si ndio brother? Yeah. Vitu vingi sana brother umeniambia utaki kuweka sana, na hata hii mwenyewe huko unataka kupost lakini ilikulazimu. Me let me tell you something. Hizi vitu yeye ndiye alileta. Mimi hata singefikia place kama hii. Mimi kukitoa kwanza kama kwa hapa, hajibu mbona alituma Vivian akuje kuniharibia. That's the thing. Unajua bro, there is something yenye nakuanga. Hakuna venye your cousin, mtu ni cousin wako, anaweza kufikiria wa downfall. Yaani una venye anataka kufall. Anafikiria downfall. Hii inamaanisha nini? Si hata nikiwa hapa like I'm feeling good nimesimama na sky hapa hivi. That's not a good thing bro. Mtu wa family anafaa kama mtu anasaidia mtu. Okay, kaa yenda nakuja hapa kuniharibia jina, sijui anafanya nini. Yaani kitu inaniudhi by the way. Nakuharibiaje? Jina nakuharibiaje? The thing is, nikitaka mtoto wangu sasa nimekuharibia jina. Okay, what I can say kitu ya kwanza. Na unisikie vizuri. Ulitumana watu wakanigonga, si ndio? Ulikuwa na mimi nikitumana. Okay, brother najua kusema kweli wa Mungu. Mimi aki, by the way kitu ambacho sisi tunataka ni kuleta uhasama alafu pia kuleta ugomvi kati yenu wawili. Mimi brother nimekuja hapa tuongee kwa uzuri, tuweze kuelewana. Unajua sisi ni binadamu na sisi ni watu wazima. Hakuna mtoto hapa by the way. Si ni kweli Levin? Na ni kweli by the way Sky King. Wewe by the way sijakujua kwa muda sana, lakini at least I know you kwa muda kidogo nimekujua. Levin pia nimekujua, but I don't want to be eti nimesimamia upande mmoja, hapana. So ni kweli brother ulituma watu wakakuja kumpiga huyu. Unajua ni vizuri tuelewane kwa uzuri tu brother. Ai, hata ningewatuma hiyo sijali juu. So wacha nikuambie, wacha kuongea ufala. Sisi tukuje hapa tunaongea ufala. Sikiza kitu nakwambia. Ndio ufala. Afadhali unasikia hiyo, nisikie unasikia unaongea. Nilikuwa najifurahia hata kuwatch hiyo video. Sasa ni ujinga, unaweza kuongea hapa. Sasa ni ujinga. Weka some sense on here. Bro. Tafadhali. You know, angalia. Sasa afadhali omba tu Mungu akukuua. At least sasa hivi ningekuwa at least nimeanzisha mchango yako. Bro, unajua acha nikwambie kitu moja. Acha kuongea ujinga kunihusu. Sawa? Si ati naongea ujinga. Mimi ni pia tu mtoto tamaliza hii story. Mimi nataka tu mtoto wangu. Acha kwanza kuongea ujinga kunihusu. Siongea ujinga. Mimi ni pia basi ukinipatia. Unaona ukinipea mtoto? Mimi sina shida na wewe. Okay bro, Levin, unajua mimi kusema kweli. Nimekuja hapa peaceful talk. Ndio maana nikajiavela hapa hivi na huko asema muongea na management kakubali unihost na niwitch na kubali because you are a friend na najua unaweza solve this thing because pia wewe uko matured and you've done this thing for long, si ndio? That's why nikakubali. Acha nikwambie haina shida, mimi ni mtoto sijakata, ni sawa. Sawa? Lamu at least ako hapa hivi from the sense atajua nani ako true. Mgana anadanganya. And in which bro, unaongea vibaya unaweza kuniambia ti at least ningekufa ungechanga. Unajua acha niseme tu ukweli. Juu umekataa kunipea mtoto. Ungeko imagine mtoto wako mgani bro? Huyo jamaa angekufa jana. Sasa ingekuwa nishaanza kuingisha hata Trish sahi box angekuwa ashaanza mistari ishaanza kuflow. Bro, unajua kusema kweli Sky King. Sky. Wewe ni mtu mzima na wakati mwingine tuweze ku of course wewe ni mtu mzima. Tuweze kuwa na matamshi ambayo yana heshima kidogo. Kwa upande wako Levin na kwa upande wako Sky. So the only thing unajua ni kusolve kwa vitu kwa upole. Brother, the question is, so wewe mwenyewe umekiri kuwa wewe ndio ulituma watu wakuje kumpiga. Unajua ni vizuri tujue pia na pia utuambie ni sababu gani ambayo unafanya vitu kama hivyo brother. Unajua sio binadamu. Mimi jana mimi nilienda kumuombea kwanza. Jana mimi kutuma watu, mimi sisemi nilituma watu. Sasa ninakuniombea. Kazi mgani zaenda kukuombea? Someone anataka kuangalia wa downfall. Kanisa gani hata naenda ukisema eti kanisa eti kwenda kuniombea? Kanisa gani unaenda?
Nilikuwa na Unataka kanisa gani wewe? Lakini hata siko nakwambia maombi mazuri vile. Si hata nacheka udhani uko nakwambia maombi mazuri. Mungu ndiye alijibu maombi yangu jana ukapigwa. Ninajua hunitaki mazuri. Ulipigwa. Unasikia? Ulipigwa. Unasikia? First thing tumeongea tunasema sikiza bro. Unasikia niko na heshima kwako sawa? Niko na heshima. Title deed umesema unakuja nazo hapo nipatie, nipatie. Umenipea mtoto? Ufanye vitu zako. Ah, umenipea mtoto na nikupea title deed. Acha kuongea ufala. Mtoto Na unaona kama Trisha amesha kushinda. Lamo tulia. Yes, okay, fine. Unajua? Nyamaisha mdomo ni mimi naongea sasa. It's good ni kuongea ni vizuri brother. Ni vizuri kuongea. Ni vizuri kuongea. Ni vizuri kuongea. Lakini sasa unajua tuelewane. Tuelewane kwa uzuri. Kwani mimi utaki. Okay, so the thing is wewe uko na vitu vyake ambavyo unafaa kumrudishia, si kweli? Hakuna kitu namrudishia. But you have the things, si kweli? Nikuwe nani sikuwe nayo kuhusu. We? Sasa Lamo, acha nikuulize, it's okay. Umekuja hapa at least usaidie kusolve. Unasikia vya anaongea? Okay brother, unajua pia wewe na, yes, ni vizuri by the way huyu anaongea kwa njia mbaya na pia brother usiwe na hasira. Najua na, of course I know unakasirika because vitu ambavyo anazungumza. Yes, najua. At least ingekuwa mtu mwingine mwenye hata tuko related. Unasikia? Haina shida sio nakujifanya. The thing I'm trying to say it's better hata ingekuwa mtu mwingine mwenye hatuko related aongee hivyo haitaniuma sana. But mtu kazi tumetoka mtu alikuwa na trust nikifanya project niongea na yeye. Nikanua shamba mbili na savings zangu nilikuwa nazo. Nikaongea na yeye ndio alinisaidia na yeye alikuwa anashughulikia amazia because me bro nimekaa busy nimekuwa busy sana. Unasikia? So this is the closest guy nilikuwa nimtumia because ako ushago anishughulikie. Unasikia? But sasa ikifikia a place yenye anaanza kuongea vitu kama hizo sijui mtoto and in which tumesema kama ni mtoto we'll do a DNA. Sawa. Kitu imebaki ni mimi niongee na Trish, nimconvince tufanye DNA. Akisa ukiweza kuniambia title deed zangu za nitumia pesa yangu, alafu unaanza kuongea ufala kama hiyo. Hiyo ni ujinga unaongea bro. Okay bro. Unaweza expect nikae mpole kwa story kama uninyamaze? Unajua mimi kwanza hata nasema unaona ungekuwa ulikufa tu jana bro, leo hiyo shamba tafadhali bro no tafadhali no that's not the way you can solve this. Unaniguza aje? Acha kunisukuma sasa ninyamazie. Sia ile masaa that's not the way. Acha ile masaa na address utaki niongee ndio that's not the way you can solve this. Acha kwa one thing sisi tunakuja kwanza kuongea hapa baina ujenga gari za kuniambia na kukufa jana. Unajua si ningekuwa nipangia kifangu. That's not the way bro. Unataka kunichekea hapo. Unaona nipangia kifangu. Sasa hiyo najua ningekuwa nishaanza kuuza shamba. Bro, wacha unajua the thing is. Afadhali heri tu watu wangekuwa na gun. Mungu tu angesaidia tu kwa nini? Kwanza unyoni nibia my camera. And then which will watuma? Bro ataumia. Ah, siku ana ningewatuma kwa nini ningewatuma na kudanganya watuma niliwatuma. Niliwatuma basi. Niliwatuma. At least wako kuumiza. Bro, no, okay bro, that's not the way. Relax. Ngoja kwanza. Brother, unajua wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. It's fine, I understand. But brother, relax. Lakini pia brother, mbona unakuwa na kama una kiburi kiasi hicho kakaangu? Unajua kitu kingine pia, umesema una vitu vyake. Why can't you give him vitu vyake yeye mwenyewe kama hizo vitu za shamba, yeye umpatie alafu mengine yatafuta baadaye. Bro, unajua that's the way to solve. Vitu zake kwa ni yeye ndiye ana zangu. Mimi anipatie mtoto, tutasolve hii maneno. Anipe mtoto. Na kama Trisha amekushinda kulea, mimi ni Trish niko sawa na yeye. Ni mali safi eh. Bro, unajua huyo ni kazeni yako? Huyo ni kazeni yako, si ni kweli? Mtu ambaye mko mmelelewa na amekutrust for that long. Why can't you be a mature person usije kuzungumzia mke wake ambaye wameishi for long na wewe mwenyewe I think you are the cause of everything. That's what I know bro. Na sio vizuri kufanya vitu kama hivyo kakaangu. Si eti namtetea yeye but the way you are behaving is not a good way bro. Sababu mimi sikuwa nimesema nataka Trish. Yeye ndio mpaka nimeona mpaka ameanza kuteza bibi jo kuna mtoto wangu. Sasa siwezi kubali mtoto wangu ateseke nikiona ng'ombe kama hii hapa hivi ndio inanitesea mtoto. Mimi kwanza ningekosha. Unasikia vitu anaongea. Unaweza baki na Trish lakini pe tu mtoto. Nipe tu mtoto. Wasikate kitu yote. Oiweke tu hiyo video vya anaongea upuzi yote. Ninataka mtoto. Oiweke tu hiyo upuzi wanaongea yote nyuma ongea kila kitu waiweke hiyo. Lakini brother, ningekuwa ni pastor ningekuwa shakula sadaka. Unaongea kama una preach sasa. Ongea kama mwanaume bwana. Niambie tu mtoto wako chukua. Mimi nataka tu niambie hivyo. Sasa hivi ningekuwa nimejinice baya sana. Unajua kwanza ile story inaboeka boeka pale ghetto. Ningekuwa niko na mtoto wangu hapo ningekuwa niko fit. At least angeni keep company. My maturity
haiwezi nifikisha kukaa hapa kuongea na mtu kama huyo. Oh, it's fine my brother. So mimi mwenyewe unajua niliongea na management. Anaongea vitu zingine. Sasa unajiona kwa machua. Sasa bro, why can't you be cool? Tafadhali. Give him time asungumze na pia you'll get your time to kuzungumza. Yaani amenipea hata. Eh? Kwani hapa nimekuja kupreach ndio nikusikize. Umetengeneza channel, uko na channel, sasa umetengeneza, you had a channel kutoka kitambo, si ndio? So sasa imefikia place unafikia unapost vitu za kunitusi na kuniambia vitu haziko, si ndio? Sija kutusi, mimi nimesema tu nataka mtoto wangu. That's all. Mimi ukinipea mtoto, utaona mimi nimeachana na stories zako. Utanisikia nikiongea. Ukishanipea mtoto wangu na kuhakikishia, nisikize hapa. Yote yako utafikiria kama ndio. Nisikize hapa. Sawa, nisikize hapa. Juu hii ni ujinga unachoshia. Bro, unipatie title deed usinipe. I know what I do. Nani address aje? Nani address? Nakwambia. Nani address kama guys, mimi? And for the guys juu uliwatuma ama haukuwatuma. Wakachukua my camera. Actually watanijua. Wewe guys wenye mlichukua camera, niko na shida ya camera, natumianga simu yangu na simu ya kulipia pole pole. Nileteni hiyo camera nitumie kwa shoot. At least itakuwa mzuri. Okay bro. Okay, relax bro. Relax. Unajua? Acha nikwambie. Ngoja. Bro, mimi nimeomba, mimi ndo nimeomba management. Management yako nafasi. Tuweze kuongea kwa uzuri brother. Unaelewa? It's fine. I understand. My brother, unajua the thing is, nataka tuelewane. Sisi wote ni watu wazima. Vile nilivyokuambia brother. Mimi haitakuwa furaha yangu eti nimekuja, nimezunguka huko, nimeomba management ya kina ya Levin nafasi nije kuongelesha. Uko na mdomo sana. Nimeomba siko baya brother. Ah, wewe mambo ya management tu hapa. Si management yangu. Mimi ni request ukaniambia Sky. Niko na story nataka niongee na wewe. Na huku niguzie na kuja kuongea na itakataka hapa kama hajanipea mtoto wangu. Akishanipea mtoto wangu, hapo ndio tutaweza kaa chini tuongee. Akishakubali tu Sky, niko tayari kukupea mtoto wako. Mimi hapo tunaweza kaa chini tu. Lakini saa hii bado ni ujinga tunaendelea kufanya. Mimi kama takataka sioni niko na haja niongee na mtu kama huyo. Acha naamua kufanya, acha afanye. Sawa. Mimi said nikiingia into this nikifuatilia, I know which kitchen naweza nipata, acha kesi nipata. So anything itakuja on my way, wache kuje vile inakuja. Mkiamua jana vya mligonga mkaniumiza. Mkiamua mnishike kesho mnivunje miguu. It's okay. Sawa? Bro. You know, usiongee kwa sababu ya hasira. Usiongee kwa sababu ya hasira bro. Usiongee kwa sababu ya hasira tafadhali. Unaweza sikia vile anaongea. Unasikia vile anaongea? Tumania. Anaweza nitumania. Need my title deed. Unitafutie title deed yangu na unipatie. Nataka mtoto. Nipatie mtoto. Bro, fanya hivi. Acha nikuongeleshe kando. Bro, unajua mimi unajua nimeomba management nafasi nikuje nikuongeleshe. Unaelewa? Lakini sasa bro, unajua nasikia vile anaongea. Acha usisikie vile anaongea. Sasa unajua bro, I'm not happy by the way. I never thought itafika hivi. Kwani mnaniogopa? Bro, unajua the thing is, wewe ni mwanaume lakini the way you're talking it doesn't make sense. Unajua tunataka tuelewane. Levin. Ngoja kidogo Levin, tafadhali. Peleke umama. Bro, unajua? Ngoja kwanza. Wewe ndio kaina mama wenzako mahali mdiscuss. Wewe ni mtu mzima, si kweli? Nataka kuhurumia. Sawa sawa. Na hii akilumeacha hapo unaweza kuja kuiokota. Bro. Wewe ni mtu mzima bro. Najua mimi ni mtu mzima. Mbona usiwe tukae chini tuongee kwa uzuri, kwa upole tu tuelewane. Unajua kurushiana maneno haitosaidia. Wewe mwenyewe umesema unahitaji mtoto. Umesikia nikisema ninataka mtoto. Sawa. Sasa nikisha akishanipea mtoto, naweza kaa chini tuongee. Lakini bila kunipea mtoto kama ni DNA, tuende hata saa hii. Najiamini 100% hiyo mtoto ni wangu. Okay, it's fine. Hiyo haina tatizo. Lakini sasa brother, mbona usimpatie vitu vyake then DNA ita follow. I think about it the same thing. Kuna nipatie vitu zake. Ulikuwa na yake nipea. Wao kukua. Nini inahakikisha alinipea? Wewe nikisema sina utafanya? Mtafanya? Hakuna. Si nimezisign chini ya my name. Levi ameenda wapi? Ziko chini ya my name. So Levi ameenda wapi? Nothing. Hata simpati kitu sasa. Wewe? Kitamrambo. Kwanza hiyo shamba wewe. Niko na shamba nauza Kisii. Eh? Bro. Hiyo. Niko na tu branch twingine to plot mahali guys. Kama unataka shamba nini, nitumie namba nitakutext. Sawa sawa. Levi ameenda wapi by the way? Levi ameenda wapi? Ameenda kutafuta mama wa diska kai chini waongee, wachape mshene at least itawasaidia mahali. We bro, unajua mimi I wish I could have helped, lakini sasa najua the more naongea vibaya mimi mwenyewe hata sina kitu ya kufanya. The only thing I'll say, I'll try next time. But for now bro, tafadhali go sit down, relax bro, fikiria mara mbili. That's the only thing I'll tell you. Bye bye. Yo next time yako ujaribu tena.
Na usinipigie simu juu ya historia ya ujinga. Hiyo next time yako ukiongea na management yake, kama nikuja kuniongelesha nitafute pale ghetto. Tutakaa chini tuongee kama watu wakubwa. Lakini ukileta huyu mama hapa karibu na mimi, kama hajanipea mtoto. Unajua kama akishanipea mtoto watu wako mwanaume. Lakini kama hajanipea mtoto bado yeye ni mama. Cut it too, because I don't think I'm a treasure.